Si walimu wamewasaidia. Si wamefanya wawasalo wakikishe at least mupite kesho kwa mtiani. I need you people to bless them. So, I need you to bless them. And the way you are going to bless them, at the beginning of the song, munawapea tu baraka namna hii. Namna hii? The past, you chukue baraka mwalimu hata na wewe. Bwana umeenda kuchukua na wewe. Bwana, wana baraka kwa watoto. Unataka pia wakimbie mikono. Haya, sawa sawa. Muweke mikono juu, DJ. DJ. Kuna watu waweke mikono juu. Kuna
Thank you. Asante walimu.